Mimi unaanza kupiga shoti hapo. Shoti, shoti zinaanza hizo. Shoti. Msamvu kuna kamoto, chukua pikipiki, chukua kamera, chukua Kituo cha mabasi yaendayo mikoani kilichopo mjini Morogoro, maarufu kama Msamvu Bus Terminal, kimewaka moto baadhi ya maeneo yake au siku wa kuamkia leo, huku sababu ikisemekana kuwa ni shoti ya umeme. Ninachoweza kuzungumza baada ya kupata taarifa hizi, nilikuwa nyumbani, nikaona nikimbie mara moja nije niangalie kuna hali gani. Na mstahiki meya wa manispaa ya Morogoro, Muheshimiwa Pascal Kihanga, amezungumza mara baada ya kufika katika eneo la stendi ya mabasi Msamvu, ambapo moto umeunguza baadhi ya vibanda vya wafanyabiashara katika stendi hiyo ya Msamvu mjini Morogoro.